jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa neema na uwezo wako asubuhi ya leo. Tunatambua nguvu inayopatikana kupitia injili na inayoleta matumaini kwa watu wako wale wanaosikia siku ya leo. Asante kwa sababu ya upako wa Roho Mtakatifu katika kanisa lako na watu wanaolitia jina lako. Utukuzwe Mfalme, kwa sababu asubuhi ya leo tunayo neema ya kusimama mbele yako na kutoa ibada kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Jehovah God, nataka kukuinua kwa sababu siku ya leo kuna wengi wanaosikiliza na wengi wanaotazama. Ninawaombea neema ya neno lako siku ya leo. Kila mtu katika hali yake, naomba umpe kumtembelea siku ya leo, umpe faraja ya moyo, aliye mgonjwa apone saa hii katika jina la Yesu. Yeye anayehangaika atulie katika jina la Yesu. Nataka kuchukua mamlaka kinyume na uwezo wote wa giza na nguvu zote ambazo zinatembea ulimwengu mzima kuleta hofu, kuleta utatanishi na kudunisha matumaini ya wengi. Siku ya leo naomba neema yako ikatembee. Unapobariki mataifa na hata nchi yetu, unapozungumza kupitia kwa neno lako. Karibu Mungu ujitukuze. Nasi tuwakabidhi neno lako mikononi mwako, na tunaamini litakuwa baraka na litakuwa uzima kwa kila anayenisikiliza. Yote ni kwa heshima na kwa utukufu kwa jina lako. Kwa jina takatifu la Kristo naomba na ninaamini. Amen. Basi asubuhi ya leo tunashukuru Mungu kwa neema yake ambayo imetuleta ubari huu. Mungu amezidi kufanya nguvu za wale wanaomngojea kuwa mpya kila siku. Kwa hivyo tunaye matumaini ya kwamba watu wa Mungu wamebarikiwa, wamehifadhiwa na wamewekwa mahali wanatakiwa kuwa na Mungu. Kwa asubuhi ya leo tunapolishiriki neno, bado tunatambua tuko katika sabato ya Bwana, ambao ni Bwana ameichagua na tuna haki ya kuiheshimu na tuna haki ya kufanya itupasao katika sabato ya Bwana. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya baraka, tunapotazamia yale matendo Mungu anafanya kwa mataifa na kwa watu wake. Amezidi kuwa Mungu mwaminifu, na tunaamini kila jambo analolileta na kila jambo analolihusu likuje, ana sababu yake ya kutosha. Kwa hivyo hata katika mambo yale yametumepitia kwa kipindi kifupi, Bwana alikuwa na sababu yake. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu yeye ataileta katika kikomo kwa wakati wake, na katikati ya mambo hayo kile kitu kitatokea ni ya kwamba yeye atatukuzwa katika jina la Yesu. Na kwa hivyo nataka tushiriki neno katika kitabu cha Isaia na ni mlango wa 58. Isaia chapter number 58. Na tutaruka, tutaanza kusoma katika mstari wa 6. Katika mstari ya kwanza mpaka ya 5, kama mpaka huo mstari wa 6, Mungu alikuwa anaongea juu ya kitu kinaitwa saumu, kuomba na kufunga. Na Mungu alikuwa ana tatizo na kule kufunga kwa watu kwa wakati ule, na akawa anaona wanafanya jambo lililo nzuri, kwa sababu kufunga na kuomba ni maisha ya Mkristo. Lakini alipotazama akawa na shaka kwa vile walivyokuwa wanaiendesha, hali walikuwa na matumaini ya kwamba wanapofanya jambo lile Mungu ataleta matunda. Katika mambo yale tunapitia wakati huu, kuna njia tumeshagua nyingi za kumuongelesha Mungu. Mtu anaweza amua
kumuomba akiwa ameketi. Mtu anaweza kuamua kumuomba akiwa amesimama. Na wengi wameamua wamuombe akiwa wakifunga na wakiomba. Na hivi kulifanyika wakati wa Isaia. Na siku ya leo ningetaka tu kusukumuza kidogo juu ya kufanya ibada mbele ya Bwana kwa njia inayostahili. Hawa walikuwa wanaomba. Hawa walikuwa wanafunga. Lakini Mungu akawa na shaka na ile mambo waliokuwa wanafanya. Na ndiposa akazungumza kupitia haya maneno kuanzia mstari wa 6, akauliza na ni swali, akasema, "Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii?" Hiyo ni swali anauliza. Kufunga, kufungua vifungo vya uovu. Anasema hapo mpaka mstari wa 5 alikuwa ameona vile wanafanya. Lakini mstari wa 6 akapeana maelekezo. Akasema, "Je, si ndio saumu niliyoichagua? Sio ya namna hii. Kufungua vifungo vya uovu, kuziregeza kamba za nira, kuwaacha huru walionewa, na kwamba mfuje kila nira." Mstari wa 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chao na kuwaleta masikini waliotupwa nje nyumbani kwao? Ni maswali tu anauliza. Umuonapo mtu aliyeushi umuvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja naye. Mstari wa 8. Ndipo nuru yako itakapo pambazuka kama asubuhi, na afya yako itakayotokea mara, na haki yako itakutangulia. Kabla sijasonga hapo chini, ningetaka uone vile Mungu anapeana maagizo. Kuna njia nyingi kama waamini tunamwendea Mungu, lakini hazizai matunda. Lakini siku ya leo nataka uone Mungu akielekeza mambo vile itakavyo saa matunda. Tumeomba kwa siku nyingi, lakini matunda haijapatikana. Tumefunga kutoka mlima huu, tunaenda ule mwingine, na hali matunda haijapatikana. Pengine tunajinyima kwa njia hii na ile ingine. Na hapo ndipo Mungu aliwaangalia watu wake na akahurumia. Na ninasikia roho wa Bwana siku ya leo ana huruma na neema juu ya kanisa. Anaangalia vile pengine tunajaribu kufanya ibada. Vile tulivyokuwa tumejaribu kuomba. Vile tumejaribu kushukua misigo. Naye anasema hayo yote si yale aliyoagiza. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, "Mimi nimeagiza na nimechagua saumu ya aina hii, ya kwamba iwe ni saumu ya kufungua vifungo kwa wale waliofungwa." Hallelujah. Amen. The first thing that can loose the bondage. Na anasema iregeze kamba na nira, na kuwaasha watu huru walionewa, na kwamba mfunje kila nira. Amen. Hallelujah. Amen. Hii inatoa kasi kwa Mungu, inaielekeza kwa wanadamu. Na kile ninataka kusema siku ya leo, tumemuendea Mungu, tumemuomba, tumesugumuza na yeye. Hallelujah. Na sasa aliamuka akarejesha kasi kwa watu wake. Akasema, "Now my choice ni aina hii. Mkiwa na nia ya kufunga, saumu yenu ielekezeni mfunje nira." Amen. Kuna mambo mengi ambayo huleta shaka. Jambo lolote linaloshusha mtu wa Mungu linakuwa ni nira. Jambo lolote linalofunga watu wa Mungu wasipate jibu za maombi zao inakuwa ni nira. Hallelujah. Mambo yale yanayozuilia neema ya Mungu ipenyeze katika mataifa na katika miji, watu hawaokoki hata saa hii.
Watu hawapati suluhu katika maisha yao. Na watu wa Mungu wamejifugia mahali wanaomba, wamejitenga kwa mlima wanaomba. Mungu akiangalia anasema, "Pidueni saumu yenu, pidueni maombi yenu, pidueni vita yenu, iwe si vita ya kubahatisha." Amen. Tumeangalia Mungu sana kwa ajili ya kubahatisha. Hata leo tunapoomba Mungu atuendeshe na atutoe katika janga hili, watu wengi hawana uhakika. Na that's why Mungu anasema saumu iliyo safi na jambo ambalo linakubalika, ni ugeuze sasa, ushukue uwezo na ushukue nafasi yako, uifanye kama vile nilivyoagiza. Haleluya. Na ndipo sasa unaona, praying alone is not enough. Kufanya saumu anasema haijatosha. Unapoenda unaomba, unapoenda katika mlima wa Bwana, unaposhuka inakugojea wajibu wa kufanya kama vile Mungu alivyokuagiza. Haleluya. Ndipo sasa unaona katika maandiko haya anasema utakapofuja nira zote, analeta katika jambo lingine ambalo ni jambo wazi. Anasema, si nimeagiza muagawie chakula wale hawana chakula? Unaweza kuwa unaombea watu walio na njaa. Tunapoenda katika mlima kuomba, tunasema Mungu wabariki wale hawana chakula. It's good to pray. Lakini Mungu anasema, hata kama umeomba, pia nimechagua, it is good, it is better, it is acceptable that you feed the hungry. Amen. Praise the Lord. Amen. Kwa sababu mara mingi kama Wakristo tunajificha katika neno la kuomba. Ningetaka ukumbuke vile maandiko inasema, hata inapoongea juu ya uponyaji, haisemi tu tuombe watu waponye. Maandiko inasema na tuwaweke watu mikono nao watapona. Amen. So it's good to pray, lakini ile Mungu anasema ni sawasawa, ni banda ya kuomba, uweke huyo mtu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo anasema kama umeombea watu walio na njaa, ni sawa na Mungu anaiona. Lakini anasema kuipolish, kuifanya iwe sawa, enda umfugulie ama umweke na chakula, umugawie huyo aliye na njaa chakula chako. Amen. Why? We must become practical. Christianity is not just a theory or anything, but is practicing what we are praying, practicing that what God is directing us. Hallelujah. Na ndipo sasa unaona inapoongea juu ya kufuja nira, hawezi ombea mapepo itoke mji na pia ukae useme itatoka. Ndio umeomba, lakini Mungu anaonyesha baada ya saumu mtu upokea mamlaka mbele ya Mungu. Baada ya kuomba na kufunga, mtu usipokea nguvu mpya. Haleluya. Na hizi nguvu ukipokea, Mungu anaagiza, anasema kasi haijaisha mpaka ufanye kile nilichokuagiza. Haleluya. The job is not yet done. The mission is not over until you do what God has commanded you. Na ndipo sasa unaona katika mambo kama hii Mungu ametupea nafasi nzuri ya kusoma mambo mengi. Na anasema hata masikini walio tupwa nje, nuna haki ya kuwaleta na kuwaleta kwako. Umuonapo mtu aliye ushi, umuvike nguo, wala usijifishe na mwenye damu moja nawe. Haleluya. You see, there's a Mungu anasema ile saumu iliyokuwa inafanywa na watu hawa ilikuwa ya unafiki. Walikuwa wanafanya, lakini ndani yao hawakuwa tayari kwenda kufanya kile Mungu atawaagiza. Na ndiposa nina swali kubwa katika mambo yale tunafanya maombezi siku ya leo. What are we doing after prayer? Hallelujah. Corona itakuja na ishe.
Lakini what are we doing after setting our time for prayer and fasting? Mungu anasema hawa watu waliongozwa na kujificha katika mahali fulani hata kama walikuwa waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ni vizuri sasa uondoke. Uyafanye yale umekuwa ukiomba. Ninataka nikuonyeshe jambo moja. Kuna mambo unaweza kuomba lakini mara mingi ukiwa hauna hekima ya Mungu unatarajia utaomba ifanywe na mwingine. Na hapa ndipo ninarudisha kasi kwa Wakristo. Whatever we are praying to happen, it remains our responsibility. Amen. Hallelujah. Kile kimezuiria Mungu asikie saumu zetu, kile kimezuiria Mungu atembee haraka, ni kwa sababu ndani ya moyo si watu wengi wanakuwa tayari kuyatenda hayo wanayoyaomba. Unapoombea watu walio na njaa, hauko tayari kuenda kuwapea chakula. Nashukuru Mungu kwa sababu muongozo wetu wa umishonari ndio unasukumziwa hapa. Kazi yetu ni kupea aliye na njaa chakula. Kazi yetu si kuomba apewe chakula. Amen. Kazi yetu ni kufika yule hana nguo. Mungu anasema kazi yako si kuomba yule hana nguo apate nguo. Halo. Na hii ndio Wakristo wengi hujificha hapo ndani. Na Mungu anasema si hiyo Saumu aliagiza. Omba Mungu akufanye shombo. Pray that God may make you an instrument of bringing a solution. Hallelujah. Katika mabaya yote tunayotembea naye ni mambo mzito. Ni mambo ya uhasama. Ni mambo iliyo na matofauti mengi sana. Lakini sijui kama unaelewa unabeba suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. You are carrying the solution. You are carrying the solution. Hallelujah. Na hapa ndipo Mungu anasema utakapotabua wewe ndiye unabeba suluhisho, maandiko inasema katika mstari wa 8. Maandiko inasema katika mstari wa 8. Wakati mambo haya yatakapofanyika, anasema ndipo nuru yako itakapopabazuka kama asubuhi na afya yako itatokea mara na haki yako itakuagukia utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulide. Hallelujah. Napenda vile Mungu anavyosema. Utakapofanya, utakapokumbali, Biblia inasema you will get a solution. Na jambo la kwanza anasema nuru yako sasa itakuwa imekuangazia. Ili kumaanisha when you do, ama wakati utakumbali kuwa muhusika wa muujiza, wakati utakumbali kutendeka, pana ombea watu wabarikiwe. Hallelujah. Omba Mungu akufanye baraka kwao. Na hapo ndipo maandiko inasema nuru yako itakubabazikia kama asubuhi, afya yako itatokezea mara na haki yako itakuangukia, itakutagulia, na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma na ukulie. Hallelujah. Napenda mstari wa 6 wa 9. Ndipo utaitwa na Bwana, utaita Bwana. Ukumbuke pale walikuwa wanafuga na kuomba. Lakini Mungu amepeana muongozo. Amesema be practical now. Na hii ndio my message today. We must decide to be practical. Amen. Kama unaombea watu waokoke, then be practical, enda uwahubirie. Hallelujah. Amen. Kama unataka watu wawekwe huru, enda uwaweke huru. Kama unataka watu washibe, enda wapee chakula. Na unaona mstari wa 6 una neutralize.
mambo yote unasema utakapofanya mambo hayo utakuwa katika nafasi sasa. Hata haisemi wende ufunge, inasema utakapofanya hiyo mambo utaita na Bwana atakuitika. Haleluya. Ya pili anasema utalia naye atasema. Haleluya. Atasema nini? Mimi hapa. It is very simple kumwendea Mungu wakati tumekubali kufanya. Lakini wakati tumehepa kufanya yaliyo yetu, tunaweza suguka kwa mlima miaka elfu. Tunaweza suguka tukijikatakata na kutoa maibada miaka elfu. Lakini Biblia inasema it will be as simple ya kwamba when you do it. Na Mungu asemi kwa mambo makubwa, anasema utakapotii hiyo, wewe Bwana atasema niko hapa. Saigine tunahuruma na watu, hata unahurumia wapendwa wewe. They really pray at the first, lakini mambo yao ama shida zao vile wanaendelea kujitoa zinazimama kama miaka. Why? It is because they are not ready to be practical. Hallelujah. If you preach holiness, if you pray for the holiness of the people of God, practice it. Ifanye. Na hapo ndipo Mungu anasema, utakapomuita atasema, niko hapa. Napenda hii maneno ya mwisho mwisho hapa anasema, kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Amen. Sio Mungu anatuigiza. Anasema ataitika, atasema niko hapa, lakini naye uondoe nira isikuweko tena. Usinyoshe kidole kwa mtu yeyote na usinene maovu. Haleluya. Mstari wa 10 inasema, na kama ukimkujulia mtu mwenye jaa nafsi yako na kuishibisha nafsi aliyoteswa, ndipo nuru yako itakapo pabazuka gizani na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Haleluya. Mstari wa 11 inasema, naye Bwana atakuongoza daima. Haleluya. Ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyoitwa iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayatapungua ama hayapungui. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya maana sana. Na ningetaka siku ya leo, kama unanisikiliza, sijui umeomba kiasi gani, sijui umeongea na Bwana kiasi gani. Wakati wote unapoomba kuna maneno Mungu huzungumza. Unapopiga magoti yako hata katika wakati huu, kunayo maneno Mungu huzungumza. Mungu anasema sasa hayo aliyoyazungumza. Anasema hayo aliyonongonezea wewe, amuka ukaanze kuyafanya. Amen. Kama unahitaji jawabu la dharura, kama tunahitaji Mungu akuje kwa haraka, maandiko inasema tukiyafanya hayo yeye atajitokezea. Ataponya maisha yetu, atatia mifupa yako nguvu, ataikufanya kama bustani iliyotiwa maji, pia atakufanya kama chemchemi ambayo maji yake hainyauki. Haleluya. Nataka kusema nini? Kuingia katika hiyo maombi unaomba, kuingia katika hiyo dunia unaambia wa Mungu unataka kuwa, kwenda hiyo level unaambia Mungu unataka niwe katika level, haijatosha kufunga na kuomba. Amen.
inatangulia maombi, inatangulia kufunga, lakini tunaenda upande ule mwingine. Nataka kumalizia na hadithi moja. Wakati wa zamani katika nchi ya Samaria, maandiko inasema Mungu alituma nabii wake Elijah. Na akaenda akaambia mfalme kutakuwa na njaa. Miaka tatu na nusu kutakuwa na miaka ya njaa, na pia kutakuwa na miaka ya shibe. Lakini Mungu akataka kuonyesha nguvu zake kupitia nabii wake Elijah. Na siku moja, ukienda usome katika Wafalme wa kwanza na mlango wa 17, utaona vile Mungu aliagiza Elijah. Akamwambia ondoka na uende kwa mama mjane mahali fulani. Na akasema enda kwake. Haleluya. Wakati wa njaa watu hawakuwa na shughuli nyingi. Wakati mambo ni mazito, nafikiri watu wanakuwa na wakati wa kukaribia Mungu sana. Amen. Na wakati ule mambo inakuwa mazito, people praise a lot. Lakini nashangaa kwa sababu katika muda huo wa njaa Mungu anasema nimeweka mama fulani mahali fulani, hata kama kuna njaa ninamweka achukue tendo fulani ili naye apate kuishi. Amen. Hadithi hii wengi wanaielewa sana. Maandiko inasema yule Elia alipoenda kwa ule mama katika mistari ya 13, aliagiza yule mama, akamwambia niko hapa, nimekuja, nipe mkate nikule. Yule mama akaanza kusema nina ya mwisho. Akaanza kusema ile chakula tumebakisha na unga ni kukula na hiki jana yetu yangu, kesho tukufe. Haleluya. Na unaona ni muda wa njaa. Ni maombi walikuwa wanaomba. Hakuna kwenda shamba kwa sababu hakuna mvua. Hakuna kwenda biashara, hata Biblia inasema zote vitu zilikuwa zimeisha. Ilikuwa imebakia tu mavi ya jiwa na chavu la punda. Hiyo ndio tu chakula ilikuwa imebaki. Lakini Biblia inasema aliagiza, na anataka huyu mama atoke kwa godoro la maombi, atoke katika ile mkeka wa kulia, atoke katika ule mkeka wa kusema ninangojea Mungu. Elijah akamwambia I want you to do an action today. Hallelujah. Anasema hata kama njaa ni mingi, hata kama taabu ni mingi, do something. Na hiyo ndio maandiko ilikuwa inasema. Na maandiko inasema huyu mama walifurutana na mtumishi wa Mungu, lakini dakika ile alikubali kufanya jambo. The moment she agreed to take action. Yes. Na akaenda akampikia ule mtumishi mkate mmoja na akamletea wakala. Maandiko inasema alifika katika dunia ya kutokosa tena. Hata kama wale wengine walikuwa wanakufa, hata kama wale wengine walikuwa wanaangamia, the action of this widow. Hallelujah. Amen. Na diposa I totally disagree na mtu yote ambaye anakaa na kusema niko hapa nisaidie. Maandiko inasema kama wewe ni mtu wa Mungu na unajua maombi na umeokoka na hauna dhambi katika maisha yako, the Bible says you must arise and become a man of action. Maandiko inasema huyu mama, haisemi huyu mama alikuwa na milioni kwa banki, kwa sababu ataona watu wanafikiria wale watu entitled to do something today they are the rich people. Na watu hata wanaweza apiru hata kwa runinga, hata kwa social media wakiomba nisaidie. Lakini you see the key to where you are going, the key to your success, the key to your high level is when you take action and obey what God is saying. Hallelujah. Maandiko inasema huyu mama alikikokota tu kwa shingo upande, lakini akasema ngoja nifanye kulingana na maagizo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuchallenge today. Umeketi hapo unaomba omba tu,
umeenda kwa mlima ule mwingine na sasa umepanga the following week utaenda in another mountain. Today I want to shout at you, come down from the mountain. Hallelujah. Hiyo sio saumu tu peke yake Mungu ameagiza. There is more instruction. Hallelujah. Mungu ana maagizo mengine mengi. Yeye ndiye ameagiza kuwe na tauni. Yeye ndiye ameagiza kuwe na cha. Yeye ndiye ameagiza lakini anasema it is not enough to sit at the cry. Yes. Amen. It's not enough to sit it and meditate every day from morning to evening of whatever is happening. Man, God is calling people who will take action. God is inviting the men of faith, the women of faith, who will take action today. Hallelujah. Now, let me tell you today, utakuja kushuhudia. Huyu mama alipo fanya hiyo kitu hata kama kilikuwa kizito. Alirisha kama vile tulisoma maandiko. Alifeed the hungry person. Haikutegemea ni nani. Elijah alikuwa mtumishi wa Mungu. Na Mungu alikuwa na uwezo wa kuitoa chakula hata unakumbuka kuna siku alituma malaika akampelekea chakula. But for this season anasema anataka mtu. Anahifadhi mtu. Ameteka mtu. Sijui kama ni mmoja wale wametekwa na Mungu. Sijui kama ni mmoja wa wale wanasema si mimi. You have positioned you and yourself in a position ya kwamba wewe Mungu asipitie kwako. Lakini Mungu tunaomba tembelea serikali iwapee watu chakula, tembelea matajiri wa mahali fulani wasaidie watu, tembelea wasomi wafanye kile. Lakini nataka niwaambie, this is a season of God taking us to another level. Na Mungu atakupeleka kwa sababu utakuja vitu. God is challenging you today. Una uwezo wa kufungua nina mtu. Amen. Una uwezo wa kupea mtu chakula ya siku moja. Una uwezo wa kufariji anayeangamia saa hii. Una uwezo wa kuombea mtu apone. Haitegemei hiyo, hainunuliwi kwa duka. You have faith in God. Hallelujah. Na maandiko inasema if you will wake up, uanze sasa kuangalia what little can I do. Hallelujah. What little can I do? Kama nitamkaribisha mgeni, kama nitafunumia masikini. Maandiko inasema that will be the genesis of your success. Amen. Hallelujah. Amen. Hautafanikiwa kwa sababu ya maombi ile tumekuombea. Tumekuombea baka kipara imetoka. Tumekuombea baka sasa mikono ile umewekewa haiwezi hesabika. Amuka sasa katika jina la Yesu. Apia Mungu nifanye shombo. Amuka leo. Hallelujah. Useme I'll profess myself an evangelist. Nitaenda na nitaombea huyu mgonjwa. Hallelujah. I will do what I've been praying. I will do what I've learned from the scriptures. Hallelujah. Nashangaa na Mungu kwa sababu wakati wote Mungu anafungua opportunity, anakuwa ameweka kitu mbele. Na hapo ndipo anasema mtakapofanya nuru yenu itawaangazia. There are many people who will cross over. Hallelujah. Kuna watu wengi watafuka daraja katika muda huu. Lakini ni wale watakapoamua kufanya jambo. Hallelujah. Hallelujah. Wacha kujihurumia. Ile shida tuko nayo kujihurumia. Kila mmoja anajihurumia. Unaweka vitu kwa ajili ya maisha yako na watoto wako. But you remember, that's not the fasting that the Lord has commanded. Yes. Hallelujah. Ninaamini Mungu atakufumulia hii maneno na tutaendelea kuihubiri wiki ijayo. Na tutaendelea kusema vile Mungu anasema. Lakini naamsha wewe katika hiyo kiti. Naamsha wewe katika hiyo godoro umelalia. Naamsha wewe katika hiyo mahali unakaa kukutuambia kuomba unaomba toka. Amen. Come out. Wamishonari wote watoke nje. Pana omba tena, enda sasa ponya watu. Pana lia tena, toka sasa fanya jambo. Amen. Pana omba watu wapate shimbe, ondoka enda wapee chakula. Na hiyo ndio itakuletea nuru yako. Na utakuwa umebarikiwa. Katika jina la Yesu.
Siku ya leo na juma nzima watembee katika baraka na wanenewe na Mungu. Yoyo yao ikutafute na watende kama vile utakavyowaagiza. Ninabariki neno lako na ninasema heshima na utukufu ziwe na wewe. Kwa jina la Kristo naomba na kuamini. Amen.